Katika madhehebu ya kanisa kuna makanisa ambayo historia yake, chimbuko lake ni Roman Catholic, na ndiyo maana baadhi ya vitu vinafanana. Madhehebu hayo ni KKKT, Orthodox pamoja na Anglikana. Kimsingi madhehebu hayo matatu yameanza Roman Catholic, na miongoni mwa vitu ambavyo vinafanana ni ubatizo isipokuwa kipaimara. Watu wengi hujiuliza, ukitoka KKKT au Anglikana kwenda kanisa Katoliki, ubatizo wako unatambulika? Kanisa ni familia. Hawa wote wanatoka nyumba moja ambayo ni Roman Catholic. Ni kama ndugu walioachana muda mrefu, lakini damu ni moja. Kwa ufafanuzi tu, mtoto au muumini ambaye atahama kutoka madhehebu hayo matatu na kwenda RC, baada ya kupokelewa huko, RC inatambua ubatizo wake, badala yake atafanya mafunzo ya kipaimara. Jambo jingine, kwa kuwa hatobatizwa kutokana na ubatizo wake kutoka kule kutambulika, kinachofanyika ni kulishwa kiapo cha imani ya kanisa Katoliki ambayo ni kanuni ya imani. Kanuni ya imani ni ile ambayo inasema, nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia, na kwa Bwana wetu Yesu Kristo, mwanaye wa pekee, Bwana wetu, aliyetungwa kwa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu, siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, kanisa takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Baada ya kulishwa kiapo hicho cha kusadiki imani ya kanisa Katoliki kama ambavyo inatamkwa kanisa takatifu Katoliki, sasa kanisa litakuwa limempokea rasmi na paroko atampaka mafuta, kisha atafanya mafunzo ya kipaimara. Kwa ufafanuzi tu, hata kama umepata ubatizo lakini haujapata kipaimara, kwa mujibu wa kanisa wewe bado ni mtoto, haujakuwa, na ndiyo maana ya kupasa kupata kipaimara. Kwa leo ninaishia hapa. Wakati mwingine nitakujuza kuhusu ubatizo wa mtoto na mkubwa, na kwa nini ukiwa baba wa imani uruhusiwi kuoa au kuolewa katika familia hiyo. Makala hii imeandaliwa na Cosmas William Choga na kusomwa na mimi Juliana Luhende. Tukutane kwenye makala ijayo. Ninakukumbusha tu kusubscribe chaneli hii, pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu tutakapoposti. Asante na kwaheri.